Hoduma medo chwalo ngur margi tenre gi nok mar mbolea ka koro gichiwo ler ni nok mar mbolea nyalo thiro yuto margi mawuok e puothe. Jopur osebedo kawo go tach kuom ndalo mathoth e dero maduong' mar kothe NCPB mayudre boma ma Kitale ka gin kod geno margi ni mbolea biro yudore. Giwacho ni giseketho kinde margi mar wuotho pile ka pile ka girito biro mar mbolea ka kwayo margi en ni sirikal odonjre e wach ni mapiyo mondo omi giyud kaka ginyalo konyore kapok ka chambgi okethore e puothe. Saizi wakati huu tunataka mbolea ya kutop trace haswa urea, maana mahindi yetu yanataka urea. Hatuna urea, tumeletewa mbolea ya planting ambayo aina ya OCB. Ni wakati wa kupanda hatukukuwa nayo. Kilio cha moyo wetu tunahitaji mbolea ya top dressing, kwa sababu mahindi tumepanda imefikia kiwango cha top dressing na hatupati ile mbolea. Inakuja kwa wingi sasa ni mbolea ya planting. Tunaomba tu serikali tusaidie kwa wakati ambao unafaa mbolea ya top dressing ili tusipoteshe mazao yetu kwa wingi. Hakika nimeenda cereal board karibu hata mara 10 kutafuta CN na urea, hakuna. Na mahindi ukiangalia ndio hii imefika kwa magoti. So mimi niko na wasiwasi. Mimi nilikuwa mkulima wa kwanza number 1 kupanda. Niko na wasiwasi ikikosa urea kwa wakati mahindi yangu inaweza haribika. Hii mbolea inatakana tu ikue tu kama vile unaenda kwa duka ununue chumvi na ukuje nyumbani upike. Ikue tu throughout. Usikue na saa zingine iko, saa zingine